السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. أما بعد، رسالة يوم الجمعة. يوم الجمعة يوم مبارك، خلق آدم يوم الجمعة وأخرج من الجنة يوم الجمعة، ويوم الجمعة تكون يوم القيامة يوم الجمعة، ويوم الجمعة فيه الساعة لا يوافقها العبد يسأل الله شيئا إلا استجيب. يوم الجمعة يوم مبارك، فاكثروا من الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تنسوا أن تصلوا يعني في الصباح، يعني ركعتين قبل الفجر والفجر، ثم لا تنسوا أيضا في الصباح عن صلاة الضحى. لا تنسوا يوم الجمعة صلاة الضحى وقراءة القرآن، وادعوا الله كثيرا يوم الجمعة. Mes frères et sœurs, ces messages très importants, comme 2 minutes, c'est pas beaucoup. Je dis que le jour de vendredi, c'est jour très important pour nous. C'est jour très important pour nous. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il a créé Adam le jour de Jumu'ah, il a créé les étoiles Yom al-Jumu'ah, il a créé le soleil Yom al-Jumu'ah et le jour de vendredi, beaucoup de choses Yom al-Jumu'ah. Et Yom al-Jumu'ah sera le jour de Qiyamah, le jour de Qiyamah, le jour de résurrection. Le dernier jour sera jour de vendredi. C'est ça, le vendredi, il y a du temps que si tu demandes quelque chose, Allah il va te donner. C'est ça, on a besoin de jour de vendredi, n'oubliez pas. Tu fais le 2 raka'a sunnah avant le fajr, n'oubliez pas le 2 raka'a sunnah avant le fajr. Et n'oubliez pas, mes frères et sœurs, le duha, yani 9h, 10h, comme ça, n'oubliez pas le duha, parce que le duha c'est très important. Si tu fais 2 et tu fais salam, si tu fais 2 jusqu'à 4 fois, ça veut dire 8, pas de problème. Mais si tu fais 2 seulement, c'est pas de problème. N'oubliez pas le duha, et n'oubliez pas de lire le Coran, lire beaucoup le Coran. Et n'oubliez pas pour faire beaucoup de salat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam et beaucoup de dhikr, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Et pas de doigts fixés yom al-jumu'ah, pas de doigts fixés yom al-jumu'ah, mais beaucoup de doigts c'est très important pour faire subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, beaucoup de choses. Et tu lis le Coran, tu parles bien avec vos parents, tu parles bien avec les gens. Et n'oubliez pas pour faire la prière de vendredi, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ont laissé le vendredi. Il faut, même les femmes, s'il a du temps, allez faire le vendredi. S'il a la mosquée, qu'il a une place des femmes, c'est bien pour aller. Il y a des prières pour faire à la maison, les femmes, c'est mieux, autre prière. Mais autre, c'est vendredi, ça c'est spécial. Ou tarawih, ça c'est spécial. Mais l'autre jour, l'autre vendredi, l'autre prière, tu vas faire à la maison, c'est bien. Mais autre vendredi que tu veux écouter le discours, tu veux écouter le khutbah, c'est très bien. Nimeshoni message ya dakika nchache zinu ya umeshelezanu kana deja ngarinjia usiku wa juma imasiku ya hejuma ya numasi matukufu banda borishelewa usiku wa hejuma usiku mtukufu ikaundu usiku mbaba hatu Adamu ya umbwa. Mwenyezi Mungu haumbu Adamu ye juma, Mwenyezi Mungu hamtoa mbevoni ye juma, Mwenyezi Mungu hamsamihe madhambi ya yalale tunda msamihi usiku wa juma. Yenswakia mangejuka ya usiku wa juma, yakiyama ngejuka usiku wa juma. Ya juma unusiku mtukufu nguona wakati aina umbadua ya ujibulo aizo mrati diwazi ava ya hia subuhi mraswalize raka 2 za sunna za mbo kabla alfajiri au kazo kairi rahane dunia nezilio gharimwa ya dunia kamili. Mrati diwazi botasivala ranzuni ver dizeri honra 11 mria swalize raka 2 za mbo duha au kwa nruwa kuswalize raka 2 za duha ngona mlango ulo gharimwa mbebo mbo babu duha ndo mlango wahona dungo swali ya duha wako hambo al-awwabin de mara mgo swalize raka 2 zila ngawe hazini renga 2 minutes swali de raka za mbo duha botasivala ver 10 11 ekale jwal saliwala libitimuna muda mbabi wala aizo kale jwal saliwala bitimuna muda uswalize raka 2 za duha. Ya duha ya juma yonjeme kaushindu swali 8 2 atanka donne awizo 8 yode njema ekakuna ushinda to swali za raka 2 basi shekango jo shinda uiswali 8 yani 2 ure salam urudu fanye 2 ure salam urudu fanye 2 ure salam fanye 2 ure salam ufanye 4 fois aizo mriati ya swaliza raka 4 hizo miongoni mwezi na ngomena mjulizo wangu mpartage message wangu wengi wajue za ibada za hejuma mrakufanya haku. Yani duha haina usiku mswali raka 2 za duha shenje maejuma ndika uswalize 8 yonde njema ka ushindi uswali 2 ure salamu uswali 2 alafu miongoni mwezi faida zake duha yoto wazembwade za sukari yoto wambwade za ziungo yoto wa problemu za ziungo aizo wananyasi ndukana inu duha
aizo mwanadamu yatsidiwaze yafanyeze njema yaswali zara eze duha banda mratsirate ikamranja humsirini mraswali tahiyatul masjid yomo ngoni mweze ngoboke kamranja msirini mrifanya yambwa tahiyat mriatsidiwaze yaswali zara kambili za ambwa tahiyatul masjid zara kambili za ulaulo msihiri kamranja msirini mraswali raka mbili za tahiyatul masjid alafu kama tawaza yo sunna yo njema mria swali raka mbili za mbao sunna za udhu heni samria tawaza mriswali raka mbili eni yanda hivi bofundi heni sawatania ni watawaza mriswali raka mbili kama swali raka mbili za udhu basi bezara raka mbili za udhu bilali akauziswa swali haku akamtuma muzisa ukatishia zengao za haho mbeboni na biemba ndongo udungo fanya haku hambaini sayatawaza yetu swali raka mbili aizo ilimra jonja mbeboni adunga ni nabila ni mtume ya njema mrado heni saujo utawaza mria swali raka mbili alafu akaonja humsirini kabati wakati wa uswali za raka mbili za hudhu urudi uswali za raka mbili za tahiyatul masjid urudi uswali za kablia wakati ngo mshashi sote ni ya direct ngo junda ajili za hizo ndongo hizo ranguze dakika hizo mshashi wete ni ukamswali za raka mbili za tahiyatul masjid ni swali za raka mbili kablia ni swali kabastabu aizo mria swali za raka mbili sha ula wanane jumwa wanazoni wakhtalifiana ngabo raka mbili kabla ya jumwa wenjo amba kabati raka mbili kabla ya jumwa ngabo ambukana ngabo kabati yo masala menji nsidi honlio nso harima ikhtilafu ya wana zioni wakhtalifiana amba kabati wenjo amba kabati wasamba ngabo tujije pia masala menji nsidi honlio shanga so harima za ibada za jumwa mrafanya muhimu yendo jumwa ni nakabula au kaye khatibu wende ya bibi ya homo huja ilo wando wende nakabula wa hunde zi ajiri aizo banda mratidiwaze mrasome Qur'ani kabati aya au sura fixe ya usoma ya jumwa shanga wando alezokana miongoni mweze njema likamna soma suratul kahfi ya jumwa yona baraka injaku shayuti hadithi ya sahih besho hadithi ngi dhaifu sha wanazoni wanja makana kairi mrasome suratul kahfi shati hadithi ya sahih hiyo aizo suratul kahfi yona baraka kama mrasome jumwa yona utukufu mrashindi tena mrasome ya Qur'ani hawinji usome idha waqa'atil waqi'a yujana marziki ina usiku witidiwa za jumwa usome idha waqa'atil waqi'a yani tabaraka alladhi bi mulki yandi masihu aizo mananyasi imasihu yano ya ushelewe jumwa kabati sura fixe shainje mandika usomo suratu ad-dukhan ka usomo suratu ad-dukhan ka ushindi usomo yonjema usome na tabaraka tena yonjema usome na suratu az-zukhruf yonjema masihu ushelewe jumwa shayuti farudhi walati sunna obligatoire shaika ushindi joka njema kudashinda kabati tab aizo jumwa hini wakati wataswala rahi jumwa ijaja ngabu dakika bokumre omba dua zojibula mnatoka ujumwa omba Mungu na uvumbua Mungu wamtsana tena katanda lo jumwani katiba lo mimbarini wakati ila makubuli tena wala nswiri kanda swali la nswiri huenda kwa maharibi ngapo wakati wakumrujibula zedua ranzi wala nswiri tena ndo maharibi ayuze jumwa unusiku mtukufu wa baraka ngarimburishiria wone jumwa njema ya baraka na khair na maisha mema na mumbelani dua hasonti rasirani haina ulo harumwa tabu Mwenyezi Mungu mtoleze tabu iwanzo ya zai Mungu mnike wana iwanzo hazi Mungu mnike haina mrikao hajanza beza mapapie Mwenyezi Mungu mnikezo yajanza unde mrumishi au mrumme Mwenyezi Mungu mnike ya johanza ya hunde msafara Mwenyezi Mungu msailisho msafara ya ulumwadi Mwenyezi Mungu mtoleze mbwadi mnike unono ya ulona haja Mwenyezi Mungu mnikeza ya ulona hamu na susi Mwenyezi Mungu mtoleze tabu hizo ya ulona dene Mwenyezi Mungu msahilisha live dene Mwenyezi Mungu arto harima zitabu za duniani ya rimtole harima tabu za akhir Mwenyezi Mungu anikembeo ngarimbushiri yaone nyonsi pia juma njema ngani mwambioni ikamrungu anzo mru mwambia mru kamba mfulani mwanza basi mru mwambia yende namna mtume hambo ikamrungu anzo mananya wa usilamu hamungu mru mwambia ukana inni uhibbuka fillah ngamuhanzo hamnyezi Mungu mtume akambia masahaba kaona mrungu mwanzo hamungu mtume mwambia ukana ngamuhanzo hamnyezi Mungu aizo yende njema alafu ikamru akwambia ukanga muhanzo hamungu mru mwambia bahokana Mwenyezi Mungu na huanze yatsongeza unanza wa sababu ndaye yani ngwambia mwananyuka uhibbuka fillah ani je t'aime pour Allah abaheye ngujo hamboka Allah te Mwenyezi Mungu na huanze yatsongeza unanza wa sababu ndaye hizo ini sawaona mru mwanzao hamungu reka mwana maho reka mwana mshaye mru adini mwanzao hamungu au mru wa khairu mwanza mru subutu mbikana uhibbuka fillah kama mwanamshe uhibbuki fillah yekafu kasir ngamuhanzo hamnyezi Mungu haizo ngani mwambioni nyondo mdunga wa darasa nyonsi pia masoho ya leo ya hejumwa ni mbushireni juma njema ushelewe juma za ibada ni mwambioni ukana uhibbukum fillah ngani mwanzoni hamnyezi Mungu ya wani bidibni redeze mnambia ukana Mwenyezi Mungu na hanze baho yatsongeza uranzao hasibabu ndaye uhibbukum fillahi aina mrunambie mwana nyabo wewe ne mwana nyungo mwanzo hodahoni mzazao ni mru mwanzao handongo za khair za din
mrusubutu ambio kana ngamuhanzo hamnyezi mkushamruta hiyo uhibbuka fillahi hamnyezi mkona rana barnamaji nezami hadhara maudu ya juma yinu ya maudu yinu rishelewa yinu ngamjo hutubu harimu msihiri wa Felix Piat mjo hutubu harimu juma msihiri wa Felix Piat wakati wa hutubu Marseille mweza kamel hutubu pale ya juma yinu mjo hutubu Felix Piat inshallah taala harimu msihiri ulobala Felix Piat ndingo hutubu kwa wakati ngam hutubu le bavilo banda bunga rjonano muhadhara wa Paris ulio le 21 ikao wandu wanzao ze livre za hizo dua ngojuzi parsa yabo harimu muhadhara ujao Paris le 21 août le dimanche jao yin itudunge maudu aizo banda yabo inshallah taala ronana muhadhara hele 28 août harimu esali ya Paris harimu mji wa Lyon inshallah taala ronanetsena inshallah taala ronanetsena harimu umuhadhara ujoko ka Marseille le 4 septembre armesali ya Felix Piat ronanetsena uharimo umuhadhara ujoko kaya harimo le bavula Toulouse harimo le 10 septembre le 17 septembre ngarjoko na Pontivy nano wa Valence ngase octobre imihadhara hatu yotoka gratuit kwa raporo libisa muhadhara ikangara ndo mahala ngona ndongo wanzo wasaidiwa ni ujulizo wangu kana ngarondo mahala harimo majilisi mathalan mji fulani ngwanzo wasaidiwa msiri wa hao madrasa hao aizo wanlali kanidina tema wangindo nitashime wandu wasaidie hizo ndongo zindwa ji ikangara ndo mahala na shangiriwa sheni hadhara hatu yotoka gratuit bade kawo mji huo ndendao ngona mongoza hao wanzo wasaidiwa za kimji alafu wano kari wasaidie hizo zindwaji sheni hadhara yotoka gratuit yesali eni mndu wanzo yoto jwa tsanga kama hadhara wese wanzo wasaidie enero dero wandu jwa tsanga walivi yesali aizo ekawato jwa mndu mzima hambali besali wa yeche tabaketsina bezwe wandu watsange walibe sali sheka kabati mra jwa ya libe sali wa yeche wala zimari tsange babitite ni joshinda dero enero wandu walibe esali au kaze sali za Faransa wandu kwa donikiwa bure bali ekanga wa societe na yumru fanya ndongo zinji na intervention na tabu zinji na ulinda atampaka davona ronano harima za mihadhara za heza ntuzino Mwenyezi Mungu anikeza khairi juma njema ya khairi ya baraka jumaa mubaraka ngani mwambioni jumaa mubaraka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.